kurudia. Mengine haya mele nikereria. Ni hatari sana watu watoke kikikiki na waje wabarikiwe kwenu. Ne rumeno adome meta koge moke maraji wewe chora leo. Na nifaya sana. Ne rumeno. Watu watoke mbali wabarikiwe kwa wenyewe. Adome umeko la yu maraji mero kwenye. Praise name of the living God. Neto ya mwaka ni leo washua. Na kwa hivyo chioni ya leo. Mwambie mtu mmoja. Nenda jenga ndomo. Amelemewa na maisha. Amelemewa na ilio na matole. Amefika mwisho. Kinyete mwisho. Ambaye ana kumaini. Ili atale na kielegele. Ambaye ana mwelekeo. Ili atale matela. Ambaye ana njia. Ili atale matela. Haleluya. Haleluya. Nimwambie kuna mali mambo inawezekana. Hebu na ngole hata mambo yake kibaga. Nikuwekevu sana. Na ala na matendo yake yalikuwa makuu. Na siakosi yake siale nene. Na yeye alikuwa anafanya njia. Na kenia anaonekana njia. Na yeye alikuwa anaokoa. Na ni aonekana njia. Wewe unaongea na mtu ambaye anawaza mahali. Dari ya namba dola siria. Naongea na moyo wa mtu ambaye amekosa njia leo. Dari ya naga modo agete njia. Naongea na mtu ambaye amedharauliwa na marafiki. Dari ya namba dola kanyesomia lata. Naongea na mtu ambaye ametengwa na kila mtu. Dari ya nimwambie kuna mahali mambo yanawezekana. Ndembora kwa ndo mado mado. Kuna mahali unaweza itana uitikiwe. Weko donge sana na wote kwa. Nangojea ulimo jameni. Tetela ile roho. Haleluya. Haleluya. Niko kwa simu yao. Nangojea. Nje tetela ile. Haleluya. Haleluya. Tusiendelee twende katika kitabu cha Luka. Atogedia na baraja hivi kuliaruka. Mlango wa kwanza. Emwe. Na mstari wa 37. Laini ne ya mlango wa 5 na mgoja. Haleluya. Haleluya. Tunajua Mungu wa mbinguni atakubariki. Nesada ngaiwa matine ya kwaradima. Tumejaribu imeshindikana. Ongelea karamu. Tumeomba imeshindikana. Oh, ya karamu. Tumefunga imekuwa ngumu. Wewe ndiye tumejaribu yako yote. Unaenda kanisa unashindwa. Unaenda kanisa hiyo kwa nguvu. Unaenda biashara inakuwa ngumu. Unaenda biashara kanisa. Kuna mahali mambo yanawezekana. Wewe na kodo mado mado keke. Kuna mahali pamoja mambo yanawezekana. Na kwa hapo mado mado. Unaweza kama kanisa uingie Jehovah Power. Wameingia PCA. Wameingia PCA. Wameingia Katoliki. Wameingia Katoliki. Wamie ploti zote za Karagita. Wameingia ploti zote za Sierra. Lakini mambo yakabadilika bado. Na mada matire marashezi. Ndio kwa Yesu atabadilisha. Kwa Yesu ni marashezi. Ndio kwa Yesu atabadilisha. Kwa Yesu ni marashezi. Yesu ako na haja na moyo wako. Yesu ana matamaa kwa Yesu ako na haja ya kukuokoa. Yesu ana matamaa. Yesu ako na haja ya kutegemea. Yesu ako na haja kuokoe. Yesu ana matako na kia. Luka mlango wa kwanza. Luka na kuanzia 37. Mwali wa 37. Hapo tu peke yake. Au tu. Hakuna wasomi. Walienda wapi? Silisema samani. Haleluya. Haleluya. Ni jambo lipi? Ni andoleko. Huwa liwezekani kwa Mungu. Watake wote keke kuwekai. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu yote inawezekana. Kwa Mungu yote inawezekana. Haleluya. Haleluya. Na ukitaka kujua inawezekana. Na wenda kumanyani maote keke. Ulize nabii anaitwa Elia. Ulia Elija. Ambaye alikuwa na manabii wa Baali. Ulia wale na nabii wa Baali. Hata mwara kawambia ya kwamba. Akemea. Yule Mungu atajibu na moto. Ulia gayo washakia na moto. Huyo ndio tutamtumikia. Washia na watu gata. Haleluya. Haleluya. Wao wakajikatakata. Wamaleti nagia. Wao wakafanya vituko vyao. Mareka maadama. Wao wakafanya vituko za kwao. Mareka maadama. Wakafanya vile wangependa. Marikora mavi ya vile. Naongea na moyo wa mtu. Nilali ya nagara ya mbado. Amejaribu ndoa ikawa ngumu. Uliogarasi ya ndoa ikawa. Amejaribu biashara ikawa ngumu. Amejaribu biashara imekuwa ngumu. Unaangalia biashara na kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu ni hotaga. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu inawezekana. Kwa Yesu ni hotaga. Biblia inauliza ya kwamba. Biblia inauliza tena. Ni jambo lipi? Yadoreko. Kwa Mungu haiwezekani. Kwa Yesu yote yatekeleza. Haleluya. Haleluya. Ni jambo gani? Yadoreko. Kwa Yesu haiwezekani. Kwa Yesu yote yatekeleza. Ni jambo gani? Yadoreko. Kwa maisha yako iwezekani. Watu wale wako wapi?
unajua kwa nini jawai wezekana? Shaitani hata ukiharibu mike. Shaitani anaondokia mashuhuri. Itahubiri. Na soko uzia. Upende usipende. Pende kama duende. Na nimeanza uingilizi. Na nataka baraka ya injili. Haleluya. Haleluya. Mimi ni jawai wezekana. Jambo lipi halijawahi wezekana? Kama utamwamini Bwana ambaye ni Mungu wa kweli, ambaye anaokoa mioyo, ambaye ndiye baba wa uzima. Haleluya. Amina. Yesu ni Bwana. Amina. Nini halijawahi wezekana? Hata bahari ya Shamu alipasua, akaweka njia. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Nasema ni jambo lipi mbele za Mungu wa mbinguni halijawezekana? Kwa Yesu inawezekana. Mwamini jioni ya leo, biashara itaenda vizuri. Maisha itaenda vizuri. Jaribu kwa wachungaji. Jaribu kwa Yesu sasa. Haleluya. Yeye ataweka njia. Wana wa Israeli walifika ukingo wa bahari. Wakaanza kumlilia Musa. Wakaanza kunungunikia Musa. Yeye watolee huko. Unitaka kukufia hapa. Wewe ni mtu mbaya sana. Wewe hata ni kama una Mungu. Wewe hata hujaokoka. Ni kama hata sio ukweli. Si hata Mungu alikutuma. Jehova Mungu alikuwa anasikia. Jehova ni aibuaga. Wenye walikuwa wanasema. Haleluya. Jioni ya leo. Nasema inawezekana. Mbele za Mungu wa mbinguni. Mama muamini Mungu. Watumie tekia gai. Katika roho na kweli. Mama na roho. Mzee muamini Mungu. Watumie tekia gai. Katika roho na kweli. Mama na roho. Kijana muamini Mungu. Katika roho na kweli. Mama na roho. Atafanya njia. Haleluya. Haleluya. Ni jambo gani? Mbele za Mungu. Haiwezekani. Usiangeoke kesho. Jambo lipi? Mbele za Mungu. Haiwezekani. Jambo gani? Mbele za Mungu. Haleluya. Maisha yako. Inaweza ponywa. Ni jambo gani? Haleluya. Kwa Mungu haiwezekani. Haleluya. Maisha mazuri yanaweza kuja. Utakapo muamini Bwana Mungu wa Israeli. Ni jambo gani kwa Mungu haiwezekani? Watu wa Mirera, yote inawezekana. Ukiwa kwa Yesu, yote inawezekana. Ukiwa kwa Yesu, yote inawezekana. Tukimwamini Mungu, yote inawezekana. Kung'ang'ana inaondoka. Kwa wale wanaomwamini Bwana. Mateso inaondoka. Kwa wale wanaomwamini Bwana. Ni wakati wa kubadilika. Na kumtafuta Mungu wa mbinguni. Haleluya. Biblia inauliza. Haleluya. Ni nini haiwezekani? Ni jambo gani haiwezekani? Kuna machozi unalia. Kuna kilio uko nayo. Kuna huzuni uko nayo. Kuna aibu uko nayo. Watu wanasema juu yako. Watu wamekusengenya. Watu wamekupiga. Watu wamekudharau.
watu wamekutenga, watu wamekuinukia. Kwa Mungu inawezekana, kuinukiwa ifike mwisho. Kwa Mungu inawezekana, kupigwa ifike mwisho. Kwa Mungu inawezekana, kusema vibaya ifike mwisho. Shirika na Yesu. Tengeneza urafiki na Yeshua. Wake inawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu. Haleluya. Kwa Mungu wa mbinguni. Biblia inasema. Ni jambo lipi lisilowezekana kwa Mungu wa mbinguni? Kwa wanadamu inashirikana. Kwa bishopu inawe inashirikana. Kwa nabii inashirikana. Kwa mama inashirikana. Kwa mzee inashirikana. Kwa watoto imekuwa ngumu. Lakini kwa Mungu wa Israeli. Haleluya. Natamani ubebe shida zako. Hizo ambazo zimekuwa ngumu. Natamani ubebe machozi yako. Ndio kulemea wewe. Maneno ambayo yamekulemea. Peleka kwa Mungu wa kweli. Peleka kwa Mungu wa biguni. Beba upelekee Yesu. Beba upelekee Yesu. Yote mahitaji yako. Ambaye kwake inawezekana. Huyo peke yake. Haleluya. Yeye peke yake. Yeye peke yake. Anaweza okoa. Jioni ya leo. Ni jambo lipi? Kwa Mungu wa mbinguni. Haiwezekani. Kwa Mungu gari yangu inaweza kuwa nini? Kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Hiyo machozi uko naye. Zima hiyo kitu na tuari masikini. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwadhani. Kwa Mungu wa kweli. Kulingai wama. Inawezekana. Noa hote. Machozi yo uko naye. Maithari masho wena ma. Iyo kili yo uko naye. Kene na kye wena ki. Iyo misigo umebeba. Meliwa kuwete. Mbaka lini. Negi nyale. Mbaka lini. Negi nyale. Lete kwa Yesu. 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 Haleluya. Inawezekana. Hata kama imekuwa ngumu. Onekana ni malito. Njoo kwa Yesu. Oka kwa Yesu. Njoo kwake. Oka kwa Yesu. Ni jambo lipi? Nenda uleko. Lisilowezekana. Atage hota. Haleluya. Amen. Na kwa nini unaogopa? Aniki kila tumaweti. Haleluya. Haleluya. Hata nikitoka kuacha kubeba dawa. Juzi niliombea mama. Juzi niliombea mama. Niliombea dawa ya matumia. Alikuwa amefunga mshipi hapa kwa kiuno. Leo hata mshipi ijayo. Na amefunga ingine kwa mguu. Na ongekogoro.
Ukiongea na naguza guza ya Mungu. Tukiali ya naki ya kahuta utia. Ukiongea na guza guza hapa. Akahuta ya. Kasema fire. Yuga mwaki. Alipoenda chini. Yeri ya nireze. Akasema diyo hii hapa. Akiunga nebuwayo. Diyo hii hapa. Nebuwayo. Hii likuwa ya kukamata. Wakonika. Akili za watu. Akilishiado. Aleluya. Aleluya. Lakini kwa Yesu. Na kwa Yesu. Itawezekana. Ukihata keta. Aleluya. Aleluya. Ni jambo lipi? Kendo leko. Kwa Mungu wa biguni. Kwa gai wa matwina. Haitawezekana. Utangehata keta. Ona wewe ni mama kanisa. Ona kwa mama kanisa. Na wewe ni mama kanisa. Wewe matumia wa kanisa. Na wewe unaenda kanisa. Na niodhia kanisa ile. Na kunungunika namba moja ni wewe. Na kunungunikana na nabe wewe. Mwenye kuteta namba moja ni wewe. Naka shida kale kana kunungunisha ni ya mzee. Na kile kile hata mwanangu na maduri. Ati anakuja saa 3. Ati akawa baba tu. Ndio wazumi vizuri. Ati asiye na baba wewe. Rudi kwa magoti. Shaka maride. Endea kwa Yesu. Kwa Yesu. Enda kwa toba. Yaani na. Yeye ataokoa. Leo kwa nakia. Bone to bone. Yaani na ibali. Yesu aokoe mioyo yenu. Yesu aokoe ndoa zenu. Yesu aokoe hiko zenu. Yesu aokoe maisha yenu. Yesu aokoe kazi zenu. Yesu aokoe. Yesu aokoe. Na kule paradiso. Na kule paradiso. Mupate makao. Mwana wa ikara. Ambaye hakuna adui. Kule motele nado. Huku Merera kuna adui. Huku Merera nekolevo. Huku Kenya kuna maadui. Huku Kenya nekolevo. Huku Karagita kuna maadui. Huku Kenya mama pili. Aleluya. Aleluya. Wamekueka chini. Mako ige atane. Wamekumaliza. Mako ni inaza. Wamekueka down. Mako ige atane. Yani maisha yako. Watolela wako. Wamefunja doa. Make yuna. Wamemaliza kazi. Make ninaera. Wamemaliza biashara. Make ninabiashara. Watoto hawasomi. Yanaitinamara. Uko nyumbani. Wale moshe. Kwa Mungu inawezekana tena. Weja wanakote kekele. Kwa Yesu inawezekana tena. Wamemaliza kipawa. Wamanina tekeha. Kwa sababu ya wivu yao. Etado wa wairua. Wewe rudi kwa Yesu. Choka kwa Yesu. Yo kwa Yesu. Oka kwa Yesu. Yo kwa Kristo. Oka kwa Yesu. Yo kwa Bwana. Oka kwa Yesu. Atakuinua tena. Yo kwa baraka ya leke. Atakuokoa tena. Yo kwa nafsi ya leke. Atakuimarisha tena. Yo koroga ya leke. Biblia inauliza. Biblia inaulia. Ni jambo lipi? Ya doleko. Kwa Mungu haiwezekani. Ulinga yatange hata. Haleluya. Haleluya. Nataka ubebe shida zako. Nenda kwa dena wako. Na mahangaiko yako. Na kudhenika wako. Na kuteseka kwako. Na kudhenika wako. Na kilio ya kwako. Na na machozi ya kwako. Na maizari maku. Na mateso ya kwako. Na dena wa wako. Ambia Yesu diyo hii. Ileje sone kuoyo. Iki kushinda. Wakulema. Mimi menilemea. Yene ona mete. Nime kupatia. Neda kunagea. Webeba hiyo. Kuosio. Nisaidie hiyo. Saidio sio. Baba leo nimekuja. Baba nedoka. Na kupa mziwa ya kanisa. Na kunagea mbori wa kanisa. Yoba nime kupatia hii. Na kunagea hiyo. Hata we chukua. Wanawe wa ya. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya. Jioni ya leo. Haleluya. Mungu wa biguni. Jehova Kaimama China. Anaangalia. Anaona. Anaona watu. Kanadoya. Anaomba. Ni marahoya. Lakini wako chini. Naambia. Mali waliwekwa. Anamaidiwa. Na watesi wao. Naashia. Na maadui wao. Naashia. Wamesereda. Ni madaradete. Kwa maadui. Oh, nimekataa. Ndarega. Sita serenda. Niko ndarega. Kwa roho ya kunimaliza. Maroho makonina. Kwa maroho ya kunimaliza. Kwa maroho makonina. Kwa maadui wa huduma yangu. Kwa nafsi yangu. Kwa maadui wa doa yangu. Kwa nafsi yake iko yangu. Kwa maadui wa maisha yangu. Kwa nafsi ya matoleo wangu. Kwa maadui wa watoto wangu. Kwa nafsi ya siasa yangu. Sita serenda. Niko ndarega. Maana nimejua. Nikana na doa. Kwa Yesu inawezekana. Kwa Jehova inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Haleluya. Lazaro alikuwa amekufa. Lazaro alikuwa kweta. Iliwezekana. Nikuote kekila. Akafufuliwa tena. Akili ukiolege. Haleluya. Haleluya. Huduma itafufuliwa tena. Ekole huduma kweli ukiolege. Na ndoto zitafufuliwa tena. Ekole ndoto ikoli ukiolege. Na neema italetea tena. Ekole jioni ya leo. Waina wabode. Nini imekushinda. Nikili kula mete. Kwa Yesu inawezekana. Kule Yesu ni atakala. Mungu akubariki. Yehova akunadhime. Na kutendee mema. Na kuikelega. Tuonane kesho. Tuonane roshio. Jioni ya mapema. Waina tena.
saa kumi na moja mpaka saa mbili. Wewe uko tu hapo na kuna mambo yalikuwa yamekulemea, ninatamani tu uinue mikono yako na uchukue hatua ya kuamini. Na kama unaweza karibia hapa na korona ukuhereria haa, ukaribie tu ukuhereria tu. Na kama itawezekana na kone ukuoteteka, hata Tomaso ona Thomas alimuendea Yesu usiku, niadira kone Yesu tuko. Unaona bado ni usiku nendolana na watu, na ndio wakati mwingine tunashelewaga na nikio tushelagerwa kwa sababu kuna watu wapendi mchana na tadele kule na matende tu. Usiona tunapenda giza dokona swada cheduma kwa sababu ya Tomaso. Hataki aonekane. Dada la kuonekana. Akienda kwa bishop usiku. Aje kwa bishop watu. Akienda mchana. Aje mbona? Hataki kuonekana. Dada la kuonekana. Na dikonesi wa kwao. Na dikonesi wa kwao. Akiingia Jehovah Power. Kiingia Jehovah Power. Sio wewe ulianza. Sio wewe bilia. Maana Thomas alijua. Na Thomas na wewe. Kuna mambo haiwezekani. Ni kule maudu matangazo. Lakini nikiendea Yesu inawezekana. Na nani kwa Yesu ni hata la. Hallelujah. Hallelujah. Wewe usikue na shida. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Wacha tuombe na wewe. Geto hoe nawe. Alafu wewe uko na touch screen. Wewe na bimbo yangu wako. Tuende tu hapo YouTube. Ye hali ya YouTube. Alafu search jina Jehovah Power Well of Deliverance Church. Washa ni Jehovah Power Well of Deliverance Church. Alafu subscribe. No subscribe. Kila wakati tunaenda live. Twende live. Itakuwa inakuambia tumeenda kuhubiri. Yale kweli. Kwa kuna mambo ingine tunaletaga. Watire ondoke tunahaga kwa. Hata kuna shamba tunatangaza huko. Wanda watia na wanda tutangaza. Lakini tunatangaza kwamba kuna jahanamu. Na tuga kwena jahanamu. Na kuna paradiso. Na kwena paradiso. Haleluya. Haleluya. Kwa mtu yeyote ako duniani. O kule mondo wanda wede. Awe ameokoka. Akorone maona kwa. Awe hajaokoka. Akoroti maona kwa. Jia ni mbili. Jena na igere. Jia pana. Jia jerari ya talie. Jenda upotofuni. Jerari ya njia nyebamba. Jiandae usimame. Jiandae mwana yeye. Na ukitoka hapo. Na mama hao. Kuna mambo mengine mawili. Wema oda makimere. Kuna jahanamu. Wema jahanamu. Na kuna paradiso. Na paradiso. Haleluya. Haleluya. Hii ndio kazi ya ufalme. Usiendekuwa wera wana. Mambo ni maine. Maodo na mana. Jahanamu. Jahanamu. Na uzimani. Na mwana yeye. Hapana. Jiandae. Njia nyebamba. Njia jeke. Haleluya. Amen. Ukoze kwenda kanisa. Jahanamu iko. Jahanamu iko. Jahanamu iko. Jahanamu baba iko. Jahanamu iko. Na paradiso iko. Na paradiso iko. Chaguo ni lako. Haleluya. Hata nikishinda hapa. Ona ingetida wako. Hata nikishinda hapa. Ona ingetida. Mambo ni maine. Maodo na mana. Jiapana. Jirajalie. Jianda upo tofuni. Jirajalie olero. Jianye bamba. Jirajake. Jianda uzimani. Jirajia muoyo ile. Na jahanamu. Na jahanamu. Na paradiso. Na paradiso. Full stop. Yogua. Haleluya. Amen. Lakini leo neno limetuuliza. Na mwone kiuga kiatoria. Katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza. Enye waru kemwe. Na mstari wa 37. Hali ya 37. Ni nini haiwezekani kwa Mungu. Ndio ndo lekota kionye kisa hendoi. Iyo matoki uko nayo. Kene na kiuwe na kio. Siuende Yesu tu kwa upendo. Ndiye kore Yesu na wedo. Siurudi kwa magoti na toba. Ndiye tulia maruwe. Na kwake inawezekana. Na kule wane kote kekana. Aibu inaondoka. Ndani kia hela. Magonjwa inaondoka. Ndani mwekia hela. Mashida inaondoka. Inaondoka hela. Kulala njaa inaondoka. Kulala hoti yako kia hela. Kuangaika inaondoka. Wende kangu kia hela. Haleluya. Haleluya. Yesu anatafuta. Yesu ni anashalia. Watu wale ambao. Watu wale ya. Wamekubali. Mewe tekila. Kufuata njia nyebamba. Kurumele la jira jeke. Kufuata njia nyebamba. Kurumele la jira jeke. Yambaye naenda usimani. Kira leo ndia wabu wa ime. Kufuata njia nyebamba. Hallelujah. Hallelujah. Utashangaa. Sio kama kaa. Sio wote wako kanisani wataingia paradiso. Sio kama kaa ndio ndio majike. Sio wote wanaohudhi wataingia paradiso. Sio kama hutaje paradiso mero. Tarudia hiyo. Niko soke la hapo. Sio wote wanaohudhi. Sio kama hutaje. Hallelujah. Hallelujah. Hata mimi na wewe. Onaambia nawe. Usipotubu. Utageria. Utatengeneza njia. Utakuelekeza. Hallelujah. Hallelujah. Hii siku tutaonyeshwa. Nakumbuka mkiwa kwa mama Harrison nje. Na mama alikana mokole kwa Harrison. Haleluya. Haleluya. Kwa saloni yake nje. Au saloni.
Mukiambia watu kuna mambo maine. Mukirado kuna maundo mana. Mukiambia watu tubuni. Mukirado mweli rai. Na nyinyi Mungu tubu. Na nyinyi matiadidi. Oi baba tunatubu. Oi jama na sisi utusame. Na nyinyi matura kia. Mukiambia mambo ya toba. Tuwe wa kwanza. Mukiambia watu tubu. Wana tuhurumie. Wanga tunakosa kwa matendo. Kwa kuongea Bwana. Kwa mawazo rabi. Oh baba nisamehe. Katika jina la Yesu. Na katika njia hizi mbili. Bwana utusaidie. Wakati mwingine tunapigwa. Ili tutoshe kwa njia nyebamba. Lakini badala ya kuelewa. Na nungunika Bwana. Hata hiyo ni dhambi. Baba tunatubu. Haleluya. Maana kwako inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Machozi yako inawezekana ifike mwisho. Kilio yako inawezekana ifike mwisho. Huzuni ya kwako inawezekana ifike mwisho. Mahangaiko ulio nayo inawezekana ifike mwisho. Yesu anakunaja na wewe. Yesu anapata nawe. Yesu anataka kuokoa moyo. Yesu anataka kufikia gara. Yesu anataka kufikisha paradiso. Yesu anataka kufikia gara. Yesu anataka kubebe vizuri. Yesu anataka kuwelewa. Yesu anataka kubebe vizuri. Yesu anataka kuwelewa. Yesu anataka kuepusha na hatari ya jahanamu. Yesu anataka kuwelewa na watu wa Yesu anataka kuepusha na hatari ya kuzimu. Yesu anataka kuwelewa na Yesu anataka kuokoa roho yako. Yesu Bwana Yesu anataka okoe moyo wako. Yesu anataka okoe moyo wako. Maana yeye pekee yake ndiye anaweza okoa moyo wako. Mikono yake mingine yake anakia moyo. Hawa wengine wote tunawaona. Asiyege na tunawaona. Wanataka wakusukume jahanamu. Wanataka kutinde jahanamu. Ulimwengu. Neno. Haina urafiki na Mungu. Nene, orashana gai. Lakini wale watakao muamini Bwana. No ada mawe tikia gai. Wale watakao kubali kushuka. Ana mawe tikia Oh, ndio wainuliwe tena na Mungu. Ndio mabara lioleje ndio waoshwe tena na damu ya Mwokozi. Ndio madhabi na kamera. Ndio watengenezeke kama vile Yesu anavyotaka. Ndio madhabi na kuwa na chuma. Yesu hajachoka na wao. Yesu ndiye anavyoniona. Sema njooni kwangu. Ndio wakai. Katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Ndio Mathayo 11:20. Njooni kwangu. Ukai kule mie. Enyi nyote. Ninyiwe. Musumbukao. Na mliolemewa na mizigo mizito. Ni mzigo gani imekuwa ngumu? Ni mali wale kokola toye molito. Baba baka unasikia wazimu itatoka. Ukuweza binakaiwa ni okoroka. Yake hiyo wazimu kwa Yesu. Leha. Kabla wazimu hajatoka njoo kwa Yesu. Utana gorokoka kwa Yesu. Kuja kwake inawezekana. Ukakulana ni hotaga. Kabla hujaanza kumeza tembe za pressure. Utana angalia kwenye dawa ya pressure. Kuja kwa Yesu. Leta hiyo presha kwa Yesu. Presha kwa Yesu. Leta hiyo hasira kwa Yesu. Hasira kwa Yesu. Leta hiyo kaba kwa Yesu. Kaba sio kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Atabadilisha. Yako sasa. Akupatia bari nyingine. Hakuna jeraha horoke. Na kutoa watu upande ile nyingine. Yako msaada kupanda ole. Walete upande wa kwake. Umoja hapo. Akubadilisha watu. Yako sasa. Utakaa ile njia nyingine. Umbadie nyingine. Haleluya. Hey, Yesu anawapenda. Ona vile ulivyo. Hata watu wamekudharau. Lakini najua jambo moja. Niko na yule ananipenda. Niko na yule ananipenda. Ananipenda nikiendelea. Ananiwaziaga mazuri. Anakuwa na mpango mwema. Haleluya. Ni jambo lipi? Kwa Mungu haiwezekani. Kwa Jehova tangiategeka. Hakuna. Watire. Hebu soma ndio tuwe tumesoma neno. Na maana anatoka na tumeacha kiuma. Hebu niombe. Soma hiyo neno. Soma tu. Mama. Ndio useme bishop alitaja tu na hakusoma. Ukana kuwa. Wote kama ongea na dada mama. Na Mungu akubariki sana. Na Jehova kula dina mbona? Luka 1:37. Rukia mwembe angoje tunamuwacha. Luka 1:37 inasema kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana.
inawezekana kwa Mungu. Kwa kuwa kuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Niko karaba tulia dosa kia wapekeka kuligai. Biblia nasema kwa kuwa kuna neno. Biblia nauga kwa tulia dosa kia wapekeka. Lisilowezekana kwa Mungu. Hata kulala njaa. Hata kulala wote. Mungu anaweza fanya njaa. Tell them. Jehova na wato wapekeka. Haleluya. Haleluya. Kwa kuwa kwa Mungu. Etana kwa gai. Hakuna neno. Watili ando. Lisilowezekana. Watange otekeka. Hiyo imeshindikana kwako. Osio lama ate kolewa. Hiyo imekuwa ngumu kwako. Osio kola toa moliwa kwa. Hiyo imekuwa zito kwako. Osio koli toa ile. Kwa Mungu wa biguni. Kule jama wa matwine. Inawezekana. No watekeke. Baba wa biguni ninakushukuru. Kwa sababu ya watu ambao wamekuwa na mambo. Ambayo wakati mwingine wanabeba inakuwa ngumu. Baba neno lako limetuambia kwa uwazi ya kwamba kwa kuwa kwako hakuna neno lisilowezekana. Baba nimeashiria neno lako pamoja na dada Muisraeli. Naomba ya kwamba kila mtu amesikia neno hilo. Wengine walikuwa wamebeba mizigo, wengine walikuwa na mawazo, wengine walikuwa na shida watasaidikia wapi. Lakini Bwana umetujulisha ya kwamba wewe ndio msaada wa kutosha. Ya kwamba wewe ndio rafiki wa kutosha. Baba hata kwa hii kanisa inawezekana. Lete wazee wa mama na vijana. Nawezekana huo kwa kijiji. Nawezekana huo kwa wafanyabiashara. Wale wa vibanda wa duka na wengine Bwana majeshi. Katika jina la Yesu wa kutuwa na saluni. Na maduka za sima na vitu vingine za duka. Za maguwa tuoba mokozi. Hata wale Bwana majeshi ya wanakazi. Nawezekana kwako watende mema. Na uwapatie kazi. Baba wa mbinguni naombea baraka. Neema na msaada wako. Nashika mapepo ya kila aina. Nafunga na kuziodoa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba naomba uonekane. Sisi tupungue na ili wewe uinuliwe. Tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante Mfalme kwa sababu unatawala. Pokea sifa na ibada katika jina la Baba na la Mwana na hata Roho Mtakatifu. Baba tunapoondoka tuomba utufungie mkutano wa leo na ukisha tufungie uwe pamoja nasi. Bariki watu wako waliokuja wakasifu, waliofika mapema, wale wamesikia neno. Hata hizi vyombo takaza mapepo nimekamata na funga na kanyaga zote. Utawala wa angani, utawala wa kuzimu na iangusha na kuibomoa katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Amen.